Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika supu tamu sana na rahisi sana kupika ya samaki. Karibuni sana. Kama uja subscribe, ninaomba subscribe. Kama ni returning subscriber, nashukuru sana. Msisahau ku like, ku comment na ku share ili video yetu zidi kusambaa zaidi. Pia msisahau ku click kwenye hicho kikengele pembeni ya neno subscribe ili muweze kupata notification muda wote ambao nitakuwa nikipost. Kama kawaida, tutakuwa tunapost Jumatatu asubuhi na Ijumaa asubuhi. Karibuni, karibuni sana and let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Utahitaji samaki wako ambao umesha wasafisha vizuri. Mimi nitumia samaki wanaoitwa sangara, samaki sangara, kwa sababu samaki sangara wanakuwa na mafuta mengi zaidi tofauti na samaki sato. Pia utahitaji vitunguu, utahitaji carrot. Kuna vitunguu nimevichop kidogo kidogo na kuna vitunguu nimevichop vikubwa pamoja na carrot nikiwa nimezichop kwa shape kubwa kubwa. Pia utahitaji lemon ama utahitaji limao, au kama una limao unaweza ukatumia ndimu. Pia utahitaji binzari nyembamba ya unga, utahitaji black pepper au pilipili manga ya unga. Pia utahitaji is thyme, ni nzuri sana kwa ajili ya kupikia vitu kama fish na pamoja na chicken. Pia utahitaji garlic and ginger paste. Watu wengi wananiuliza ni namna gani ya kutengeneza hii paste yetu ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nina video hapo chini jinsi gani unaweza ukatengeneza. Sasa tunaanza kutengeneza supu yetu. Kwanza kabisa, kwa kumarinate samaki yetu tutaweka viungo vyote ambavyo nimevilist hapo mwanzoni. Kuhusiana na mahitaji na vipimo vya hivi viungo nitaweka katika description box, naomba muende muangalie kabla haujaanza kupika chakula chako ili ujue unahitaji nini na unahitaji kwa kiasi gani. Kwa hiyo nitaweka viungo vyote hapo, kisha nitaweka pamoja na ndimu, nitaweka na chumvi, alafu nitakoroga vizuri au nitachanganya vizuri ili samaki wetu aweze kumarinate. Kama unaweza kumarinate samaki wako kwa muda wa lisali moja kabla ni vizuri zaidi, au kama hauna muda kama mimi unaweza tu ukaekea viungo vyako ukamarinate saa hiyo hiyo na ukaanza kuchemsha supu yako. Utaanza kabisa kwa kuchukua sufuria yako na kuiweka jikoni katika moto ambao ni medium to high. Utaweka mafuta yako, kisha utaweka vitunguu vyako vile ambavyo umevislice vidogo vidogo kama mimi hapo, kisha utakikaanga vizuri. Please hakikisha kitunguu chako hakiban au hakiungui, utakikaanga tu kwa muda wa dakika chache. Baada ya hapo utaweka sasa ile samaki yako yote kama mimi nilivyofanya hapo. Ukishaweka samaki yako sasa utamimina maji kiasi cha kulingana na wewe samaki wako ulivyoweka. Kwa hiyo nitaweka kama nilivyosema kwenye description below ili uangalie samaki wangu kwa kiasi gani na nileka maji kiasi gani, na wewe utapunguza au kuongeza kulingana na samaki wako utakaokuwa umeandaa. Ukishaweka maji yako unakoroga vizuri, kisha utafunikia samaki wako ili waanze sasa kuchemka katika moto wa medium to low. Punguza moto uwe medium to low. Dakika kama 10 sasa samaki wako wanakuwa washaanza kuchemka. Kama nilivyosema moto ulikuwa medium to low. Sasa nitaweka vile vitunguu vikubwa vikubwa pamoja na zile carrots kubwa kubwa. Alafu nitaweka chumvi kidogo. Nitaonja kwanza kabla sijaweka chumvi, kwa sababu mara ya kwanza nilimarinate hawa samaki na chumvi. Kwa hiyo nitaongeza chumvi. Kama nitaona chumvi itakuwa ni ndogo, baada ya hapo ya kuongeza chumvi nitaweka sasa kipande kingine cha limao ambacho ilikuwa kimebakia. Na nikishaweka tena nitakoroga tu kwa juu juu kidogo, kisha nitaifunikia tena kwa muda wa dakika kama 10. Hakikisha moto wako ni mdogo ili samaki wako asilegee, kwa sababu tunajua kwamba samaki hachukui muda mrefu kuiva. Kwa hiyo tunachohitaji hapa samaki wetu aweze marinate vizuri na hii mchuzi vizuri, ili mchuzi uivie kwenye huu samaki tupate ile stock au ile broth nzuri zaidi. Kwa hiyo tutaweka limao letu kisha tutaifunikia. Baada ya dakika zako kama 10 nyingine, supu yako inakuwa iko tayari. Kwa hiyo hii supu haichukui muda mrefu, ndani ya nusu saa supu yako inakuwa tayari katika moto ambao ni mdogo. Supu nilionja jamani, supu ni tamu, ni tamu sana. Na advice, mtumie samaki wa sangara, msitumie samaki sato. Japokuwa unaweza kutumia samaki sato pia, ila samaki sato hawana mafuta kama samaki sangara, na unajua raha ya supu ina kimafuta kidogo. Na wakati unakaanga kitunguu chako hakikisha unaweka mafuta kidogo tu, kwa sababu tunajua samaki wetu watatoa mafuta ya kutosha. Jamani, supu ilikuwa ni tamu tamu
tamu tena sana, naomba mjaribu hii recipe. Kwa wale wanaopenda pilipili naweza kukatia pilipili momo ndani, ila mimi kwa sababu nina familia na watoto wadogo hawezi kula pilipili, sikuweza kuweka najiwekea katika kibakuli changu, lakini samaki alikuwa ni mtamu mtamu sana. Kama mnavyoona hapo, ninapakua supu yangu na tayari kwa ajili ya kula. Supu hii unaweza ukaila pamoja na wali, unaweza ukaila pamoja na ugali. Mimi mwanangu ni mdogo, nilimlishia na ugali. Unaweza ukaila yenyewe na chapati na maandazi au kanywa supu kama supu. Naomba msubscribe, msisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia msisahau kushare hii video, we are almost there to 1k subscribers. Nashukuru sana kwa wote ambao mmesubscribe kwenye hii channel. Naomba muendelee kuangalia video zetu. Nitakuwa nina post kama kawaida Jumatatu pamoja na Ijumaa mapema sana na asubuhi sana. Asanteni sana, na pia mnaweza mkanifollow Instagram, natumia jina hili hili, Miss Masao. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. See you next time. Bye bye.